prayer is a key access. Amasengesho n'urufunguruzo ushobora kukwinjiza. Ndakeneye abantu twosenga ni minota 3 barahari. Nitaji watu tutaomba pamoja dakika 3 wapo. Listen. Aho ijwi rya mama ritovuga, ijwi rya masengesho rirashoboye kuvuga. Pale ambapo sauti ya mama haiwezi ikasema, sauti ya maombi inaweza ikasema. Aho ijwi rya papa ritovuga, ijwi rya masengesho rirashobora kuvuga. Pale ambapo sauti ya baba haiwezi ikasema, sauti ya maombi. Ariyo yari ndirimbo nguta kurusha gusenga ntakagukange basho. Kuna mtu alimanyimbo asiyo kushinda kuomba asikukangi. Nibande bakeneye gusenga muri cyo kiba. Ni wanani wanahitaji kuomba mali hapa. Listen. Si jewe saba kwa bantu basenga. Sio mimi ninaomba kama watu waombe. Ni Mana yasabye abantu kwa basenga. Ni Mungu aliomba watu ili waweze kuomba. Si jewe mbira abantu ngo basenga. Sio mimi ninaambia watu waombe. Imani ubwayo. Mungu kwa peke yake. Yasabye abantu kwa basenga. Aliomba watu waweze kuomba. Bega mana. Sasa Mungu. Nikubariki washase kwa dusaba. Ni kwa nini ulipenda tuombe? Elia, Elia, akucheza. Niwe tamje. Aliomba. Yala sente. Na moto ukashuka. Na moto ruruka. Kuna mtu anataka kuita moto pesa. Ariyo mwanagomba kuhamagara moriro hano. Lebra kata lebra. Osaka ande kraya. Lebra kata. Osi de kraya. Sio mie. Na bo arishe. Ni Jehova. Ni Jehova. Anasema. Afuze. Piga odi. Ati dodora. Watakufungulia. Wanaza kukugururira. Kuna watu wanataka kufunga. Ariyo abantu bashaka kugururirwa hano. Prayer. Amasengesho. Prayer. Amasengesho. Okay, now. Biblia ivuga ngo. Biblia inasema. Hamagara. Niite. Listen, listen. Nushobora kumpamagara utambonye cyangwa nushobora kumpamagara udafise nimero yanjye ya telefone. Sikia, hawezi ukaniita kama haunioni na pia hawezi ukaniita kama hauna namba yangu ya simu. Ni wewe. Nimba yaremeko tumuhamagara. Kama aliitika tumuite. Swate yaratwemeje ko dushoboye kumubona. Labda alitukubalisha kama tunaweza tukamuona. Change yaraduwa nimero za telefone dushoboye kumuona. Alitupatia namba ya simu ili tuweze kumuita. Ya baba bashara. Ye kesi deka ada. Niwe yavuze ngo. Ni aliyesema. Hamagara. Niite. Wewe uhamagara rero. Wewe ambao unaita sasa. Yaragusezerani. Alikuahidi. Ngo niwahamagara. Eti utakapoita. Na mimi nitakuitika. Lekaga kegaga. Oza azitaka. Listen, makande, makande. Listen. Ngo mhamagara. Eti niite. Jehovah. Jehovah. Biblia ikatifuga ngo. Biblia inasema. Abazo kwamba zizina juhora hobose. Watakaita. Izina juhora. Jina la Bwana. Bagufi, wafupi, bare bare, warefu, abazungu, wazungu, abashinu, washinua. Listen. Gobose bazokizwa. Eti wote wataokoka. Gukizwa. Kuokoka. Urironde mu Kirundi. Ukilitafuta kwenye lugha ya Kirundi. Harimo jambo gukira. Kuna neno kupona. Bamwe barakira ingwara. Wamoja wanapona magonjwa. Abandi bakakira inzara. Wengine wanapona njaa. Abandi bakakira ubwoba. Wengine wanapona uoga. Ndikondo ndere umusenzi muri tebyo musenzi. Niko natafuta muombaje mnajianda kuomba. Turaza gusenga minota 3. Tutaomba dakika 3 tu. Listen. Umva. Eh mama bega mada manga. Si ezika. Ngo mama gara. Niite. Ndakuita. Nitakuitika. Amaze kukuita ba. Aki maliza kukuitika. Ni foto za selfie nao. Atipigishi selfie na wewe. Listen. Amaze kukuita. Aki maliza kukuitika. Naja pose nao. Akulipose na wewe. Alikomaze kukuita. Lakini anapomaliza kukuita. Anakuereka. Anakuonesha. Anakuwa. Anararararara. No. Listen. Umfa. Hiyo buzengu anakubgira. Akusema atakuambia. Anakuereka. Atakuonesha. Kukubgira. Kukuambia. Ni radio. Ni radio. Kukuereka. Kukuonesha. Ni televizio. Ni televizio. Listen. Iyi mani kufugishije. Nyakati Mungu anapokusemzisha. Na numa bibona. Hakuna anayeviona. Aliki imani kweretse. Lakini Mungu anapokuonesha. Yes. Lebra kata. Oza kaya. Ari umuntu umwe. Kuna mtu mmoja. Yahamagaye mama. Aliita mama. Nigeza mwita. Akuwaye mtika. Ari umuntu mama umwe. Kuna hata mama umoja. Yahamagaye umwana wiwe. Aliita mtoto wake. Arindire kwa mwita. Anasubiri amwitike. Acha yumvitu litarijo. Akasikia sauti lisilo. Le telefone de votre correspondant est éteint. Telefone yu amorondera irazimije. Urindira. Ari umuntu ya telefone. Kuna mtu alipiga simu. Yibaza kwa
kumwitaba. Anajifikiri kama watamjibu. Yararindiriye ijwi ry'umupapa. Alikuwa anasubiri sauti ya baba. Acahura n'ijwi ry'umudamu. Akakutana na sauti ya mama. Iyo telefone murondera eti simu ambayo unaitafuta hauwezi ukaipata kwa sasa. Alikuwa ni imani hii. Lakini nyakati Mungu anamuita. Mwami yara rambia nko telefone ima na nigeri jamuri reponder. Ramta katifu ananambia sauti ya Mungu wa ingi mu reponder. Kuko reponder. Maana reponder. Ni waruhamagara. Unaita. Baka kutukwana mafranga mutafugani. Wanakupeleka pesa hamzunguzi pamoja. Aliko telefone ima. Lakini simu ya Mungu. Nigeri inji ramuri reponder. Aipimi kuingia mu reponder. Aria wanu mitegu ya kusenga. Kuna watu wanajianda kuomba. Jendi konda tegu na basenzi. Mini kona anda tu wa umbaji. Aria wanu mitegu ya kusenga. Kuna watu wanajianda kuomba. Ya katete magdapeto. Oza azide desika. Kwa mama gara. Eti niite. Nda kuitaba. Nita kuitika. Ngoni na mara kukuitaba. Eti nikipaliza kukuitika. Ndakwereke nikuoneshe. Wait. Rindira. Ndakwereke nikuoneshe. Hapana mazuyo mukamenge. Hapana manyumba ya kamenge. Hapana all this. Abana all this day. Ngwibi hamba. Eti maku. Adi abantu bagomba kuba ni bihamba. Kuna mtu anataka kuona makubwa hapa. Just easy ko mutahu. Misi zani kama mnaelewa. Bihamba. Bikubwa. Numu ade. Ni ade. Yabuza kazi kubu ade. Alikosa kazi ya ade. Bagachabamu wa kazi murio ni kumu metre. Wanampatia kazi muoni ya metre. Ibihamba ni vya bintu dashoboye kwiha. Makubwa ni yale yengine hawezi ukajipa. Ibihamba ni vya bintu dashoboye kwikorera. Makubwa ni yale hawezi ukajitendea. Imani kwita. Nyakati Mungu anakuipokea. Ikwere kibisanzwe. Akuoneshi ya kawaida. Ikwere kibihamba. Anakuonesha makubwa. Ikwere kibihamba. Anakuonesha makubwa. Ndakazane. Nikalete. Listen. Va. Igiuri kura senga. Nyakati unapokuwa unaomba. Alabanyi wose wakuoni kijuri. Majirani wote wanakuona mwenda wazimu. Nekanda kubigiri kituma wakuoni kijuri. Ata nikuambia kwa nini unakuona una akili. Bano baonufuga ngurikura rabimana. Unasemaka titi ukuna tizama Mungu. Nuna mele kifoto yae. Awaoneshi hata picha. Bakitabu kwa munu ya changa. Wanasema mtu amechanganyikiwa. Baka wanukura fuga na nima. Wanasikia unasema na Mungu. Baka chawo na amabati. Wanaona mabati. Baki waza ya saze jari. Wanajiuliza amesaralini huyu. Uya saze jari. Uyu amesaralini. Alikuwa hamagarichi. Anaita nini. Higia wewe. Nyakati wewe. Ulikula hamagarima. Uko naita Mungu. Bakubo numusazi. Wanakuona mwehu. Alikigi imani kwisu ya. Lakini nyakati Mungu anakujibu. Bobo. Wao. Bachabibo na wasazi. Wanachio na wasazi. Kuko. Maana. Igitara kuiereka. Nyakati haja kuonekania. Babu kambu kaja kanukara sazi. Wanasema kale kamtu kamesara. Alikimani maza kukuitaba. Lakini Mungu akimaliza kukuitika. Bila wachanga. Yana wachanga. Bagachika wasazi. Wanakuwa wenda wazimu. Bagachafu ganguri Freemason ni kandi mutigeze muja anayo. Wanasema uko Freemason na hamkuwai kwenda pamoja. Ariaba nubagie guwa magarima na mukanya gato. Kuna watu wanaenda kuita Mungu kwa muda kidogo. And remember this. Ibu kiki. Prayer. Ama sengesho. Is a key access. Nuru funguru zoru kwinjiza. Narivuze prayer is a key access. Navuze ama sengesho nuru funguru zoru kwinjiza. Narivuze prayer is a key access. Navuze maombi ni funguo ya kukuingiza. Kumudama tarasama ni key access. Katika mama ajazana lofunguru zoro kuingiza. Rumuingiza haraba anabiyo. Lina muingiza kwenye kuna watoto wake. Kumukonga tararongo. Katika binti ajawakulewa. Is a key access. Nanofunguru zoro mwingiza. Gumuingiza kuri maria shiri. Ina muingiza kwenye ndoa yake. Kudafisa kazi. Ule ambaye hanaka. Narumurini mzimuiza. Nilikuwa mwibaji mzuri. Arimbi ndiri mbozi kuundwa. Alikuwa na imba nyimbo za kupendwa. Aliko. Lakini. Sinege zengira bana weza ngamu. Nilikuwa sijawahi pata watoto wazuri kama ninyi. Okay. Narumuriri mzi. Nilikuwa muimbati. Uindiri mboziza. Wa nyimbo nzuri. Aliko sinege ze. Lakini sikuwahi. Gilo muneze ronghui. Kuwa na furaha kama na hii. Aliko musi na tangu ya kusenga. Lakini siku nimepeanza kwa. Nalijia. Niliingia. Nalijia. Niliingia. Leibaya. Oza yaka. Aliumu nuyiteguye gusenga. Kuna mtu anajianda kuomba. Asamba witeguye gusenga. Ingawa unajianda kuomba. Nusenge ngu kuwa rusenga. Osiambi gisi ulikuna omba. Senga nguvuga na nima. Omba kama ambaye anasu
kuzungumzana Mungu. Ubwire ngo wambiye. Mwambie umenambia. Ndaguhamagara. Nikuite. Ndabyizera cyane. Nabiamini sana. Nico gituma ndaguhamagara. Ndio maana ninakuita. Jewe nkozi vyanje. Mimi nafanya vyangu. Ndakuzi. Nakujua. Uraza gukora ivyawe. Uzafanya vyako. Utanipokea. Muri finance uranyitaba. Muri finance utanipokea. Murugo uranyitaba. Katika ndoa utanipokea. Mubamba guruchi. Katika waloninukia. Changura kusenga. Changura kusenga. Asa kuomba.